kwa majina naitwa Mama Jaden. Na nilipata ujauzito wa Ken Wakuraya 2015. Na nikaweza kujifungua mtoto wa kijana ambaye anaitwa Jaden Kimani, ambaye alipata hali ya cerebral palsy. Na nimejaribu kuongea na Ken, ikakuwa ameacha, hataki maneno kama hiyo ya mtoto. Swali kubwa aliloniuliza, akaniuliza mbona nilipata mtoto. Hiyo sikuweza kufahamu alimaanisha nini, kwa kuwa in the process alienda akaniblock, and till to date nimekuwa nikijaribu kumtrace juu siwezi kimbia kumtafuta na social media kama sijaongea na yeye first, and that's why I need help juu nimeng'ang'ana juu chini kumtafuta, hapatikani. Amekuwa tu akihide from this, and mtoto ana struggle kweli with his disability, and as a mother I just offer what I can afford, but I can't afford everything. So kitu inaathiri mtoto kwa sasa ni mambo na hospitali, therapy, anahitaji therapy. And kama mama imekuwa tu ni vibarua, nikiweza pata msaada at least wa hospitali tusaidiane, naweza shukuru. I'm in so much pain juu huyu mtoto nampenda sana kama mama anavyopenda mtoto wake. Ningependa pia Kena kuwe na utu wa kutaka kubond na huyu mtoto, aweze kumuelewa tu alivyo. Si mimi nilitaka kupata mtoto mlemavu, hakuna kosa la mtu hapo, si mimi, si mtoto na si Ken. So tusaidiane tu venye mambo imekuwa, tusaidiane tu ilivyo, ili mtoto aache kuhangaika, apate right yake ya medication vizuri. Na tafadhali, mimi si yuko hapa kukuharibia jina Ken, niko hapa kutafutia mtoto wako msaada kutoka kwako, na baraka, umbariki kama baba. Lakini kupotelea hilo jambo haisaidii, mtoto anahangaika. Na nitashukuru sana utakapochukua hatua ya kusaidia mtoto wako. Na mtoto wako unavyomuona ndio huyo Jaden. Huyo ndio Jaden Kimani, juaje hata bado ni mgonjwa. Huyu mtoto hawezi kaa chini mwenyewe, hawezi tembea. Huyu ni damu yako, tafadhali naomba msaada. Mtoto ni innocent, tafadhali msaidie. Tafadhali naomba. Asante.